Kwa wadau wetu wa mradi wa Wadada Center, naomba niwape update kwa wale ambao walikuwa wametuma fedha zao kwenye namba walizotumiwa ambazo sio sahihi, sio namba za mradi. Ni namba za mtu binafsi ambazo malengo yake hayakuwa mazuri, ulikuwa ni wizi, lakini kwa sababu tuliweza kushtukia huo mchezo wa wizi na kuchukua hatua za kisheria, mpaka sasa hivi tumefanikiwa kwa kiasi kupata baadhi ya miamala. Kwa hiyo wale ambao tayari tumeona miamala yao, yani actually tumeiona kwenye simu, lakini ilitumwa kwenye hizo namba fake hizo za huyo dada jambazi, tutawapa update. Lakini kama kuna watu wengine ambao walikuwa wametuma fedha, tunaomba mwasiliane na sisi kama mna ushahidi, basi kwa kuwa ile lipa namba mhusika ambaye anamiliki hiyo namba naye tayari tumeshampata. Na huyu ambaye alikuwa anafanya huo wizi naye yuko kwenye mikono ya sheria. Kwa hiyo tuna uhakika kabisa kila kitu kitaenda sawa. Lakini nachotaka kusisitiza ni kwamba unapotaka kutuma fedha kwa ajili ya huduma, kupata huduma kwenye mradi wetu huu, basi wasiliana na sisi tuweze kukupa namba zetu ambazo ni sahihi, sio hizo namba ambazo zimetumwa ambazo sio za kwetu. Namba zetu zina majina ya mradi wetu wa either Wadada Center au majina yangu mimi Joyce Kiria. Hizo ndio namba ambazo zinafanya malipo kwenye mradi wetu. Either jina linasoma Wadada Center lipa namba, au kama ni Airtel Money inasoma majina yangu mimi. Tofauti na hapo ni wizi, ni ujambazi ambao unakuwa unaendelea kwa watu ambao sio waaminifu. Na wadada, tafadhali, mtoto wa kike unakuwaje mwizi, unakuwaje jambazi? Acheni tamaa. Acha tamaa, tamaa haiwezi kukufikisha popote. Kanuni zetu za mafanikio ambazo Mungu ametuwekea ni za kufanya kazi kwa njia ya halali. Utakapoanza tu kukata kona kona, utakapoanza tu tamaa, utaumbuka na mwisho wake sio mzuri. Kwa hiyo huo ndio msisitizo wangu kwa wadada, watu ambao mnaaminiwa kwenye biashara za watu, kuweni waaminifu. Hiyo ndio message yangu kubwa, kuwa mwaminifu. Na kwa wale ambao mnaona yani unaona ni kitu cha kawaida, hayo sio malezi mazuri. Ya either unalelewa hivyo, unamlea mtoto wako hivyo, kijana wako anachukua hela bila kuomba, sio tabia nzuri, kwa sababu mtoto anakuja kuwa mtu mzima kama hivi anashindwa kuwa mwaminifu kwenye biashara za watu. Hayo sio maadili mazuri. Napenda kuimba maadili. Maadili ni kufanya vitu vya haki. Kama umepewa biashara ya mtu au ni ofisi ya mtu, tenda haki, simamia kwa haki. Usichukue kitu ambacho sio cha kwako, kitu ambacho hujapewa. Wadada wa kazi, tunapenda kuambiaga, umetumwa umerudisha hata kama ni shilingi 50, rudisha, sio hela yako. Rudisha, ni shilingi 100 imerudi, rudisha. Hivyo ndio namna ya kujenga uaminifu. Na unapojenga uaminifu ukaaminiwa, Mungu anafungua baraka zaidi. Na huo ushuhuda upo kwenye kitabu cha Mwanzo. Ukisoma stori ya Yusufu, mabosi wake walivyomwamini, yani kutokana na yeye mwenyewe jinsi alivyokuwa anajibeba na kuonyesha uaminifu na kufanya vitu kwa uaminifu mbele za Mungu, Mungu alifungua baraka sio tu kwa Yusufu, lakini hata kwa bosi wake, kwa mwajiri wake. So ishi kwa uaminifu na watu. Huwezi kujua Mungu atafungua baraka kwa mwajiri wako, lakini ambazo zinakuja mpaka kwako, kwa sababu mwisho wa siku tulishuhudia au tunafahamu story ya Yusufu alikuja kuwa nani. So guys, acheni wizi, acheni tamaa. Acheni wizi, acheni tamaa, hautafanikiwa. Yani tamaa haijawahi kumpeleka mtu sehemu nzuri, sehemu salama. Mwisho wake huwa ni mfupi, utakamatwa, yani utakutwa tu na mambo ambayo sio mazuri. Haya, wateja wetu, namba zetu zinasoma Wadada Center au jina la Joyce Kiria. Period. Tofauti na hapo, wizi, ujambazi unaoendelea. Na usiniambie kwa nini sijui wanaiba. Ndio hivyo, watoto wenu mmewalea hivyo, hujamfundisha mtoto maadili, hujamfundisha tabia nzuri. Ndio hivyo, wanakuja kama malaika, mnawaamini, mnawapa fursa, matokeo yake fursa zenyewe ndio hivyo wanazichezea. Kuna watu wengi wanachezea fursa kwa sababu ya tamaa na matabia machafu kama hayo. Huwezi kuishi na watu ukianza kuleta matamaa yako, matabia yako ya kishetani hayo. Kwa hiyo tunawaamini watu, tunawapa kazi aidha majumbani kwetu, maofisini kwetu, lakini kwa bahati mbaya sana wanavyoanza kuonyesha matabia yao, maana yake wanachoonyesha ni kwamba wazazi au walezi ambao wamewalea, wamewakuza, wameshindwa, wamefeli kwenye malezi. So karibuni sana.